Naam, na kwenye mkoa wa Pwani watoto watatu wameaga dunia huku wengine saba wakilazwa hospitalini katika kaunti ya Kilifi baada ya kudaiwa kula uyoga wenye sumu. Waathiriwa hao kutoka kijiji cha Kutendewa kaunti ya Kilifi wanaendelea kupokea matibabu katika kaunti ya rufaa ya ama hospitali ya rufaa ya Kilifi kaunti hiyo wakiwa na tapishi na udhaifu wa mwili kutokana na uyoga huo wa mwituni. Afisa mkuu wa afya katika hospitali ya rufaa ya Kilifi Daktari Malik Ul Ashar, ambaye hakutaka kuhojiwa mbele ya kamera, alithibitisha kuaga dunia kwa watoto hao watatu huku akitaja kuwa wawili kati ya saba waliolazwa wako katika chumba cha matibabu maalum. Kulingana na mmoja wa familia, alisema watoto walikwenda kuchuna uyoga mwituni na baada ya kula ndipo walipoonyesha dalili hizo. Dadake naye akashikwa nao kung'arisha na kutapika. Ilipofika jioni akapelekwa hospitali. Jioni ya Jumamosi akapelekwa hospitali, kulikuwa hakuna daktari. Akaenda kemesi akapata dawa. Alivyorudi nyumbani usiku huo ikazidi, akalala. Kesho yake asubuhi ilikuwa Jumapili, akapelekwa hospitali ya Bamba. Hali yake ilizidi. Jana asubuhi akapata dawa. Wale wengine walikuwa wamebaki pale nyumbani, nao hali yao ikaanza kuwa mbaya. Wawili kwa fulani akapelekwa kwa Bamba. Ona hali yao ilizidi kuwa mbaya, wakaletwa sasa. Hiyo wenye waliletwa hapo Bamba ilikuwa asubuhi, wakapaka hapo Bamba, hali yao ikaona inakuwa mbaya. Mmoja alikuwa kidogo kwa asubuhi. Na mtazamaji tuna